Why should you die? You've suffered on the earth so much like that. Why then plunge into eternal suffering, eternal pain, eternal torment? Nimesema hapa ya kwamba Mungu amelia na kulia kabisa na kusije. Mbona mkafe, mbona muangamie? Kwa maana mmeteseka sana hapa duniani na masaratani na kila aina ya magonjwa. Je, mbona muingie jehanamu katika mateso ya milele? And it's giving a dire warning here. Na anapeana onyo kali kabisa hapa. The sternest warning, that's how I normally call this verse. The sternest warning by Yahweh on rebellion. Onyo kali kabisa la Yahweh kuhusiana na uasi. Hivyo ndivyo huwa ninaita andiko hili. That if you rebel against him, you too will drink the wine of God's fury, which has been poured out full strength, meaning undiluted with any grace, not diluted with anything compassion, not diluted with forgiveness. There is no more grace, forgiveness, and love. Now it's full wrath. Ya kwamba iwapo utamuasi Mungu, wewe nawe pia utakunywa mvinyo wa hasira kali ya Mungu ambayo imemiminwa katika kikombe cha ghadhabu yake, pasipo kuchanganywa na chochote kabisa, pasipo kuchanganywa na neema ama huruma na upendo wa Mungu, bali itakuwa ghadhabu kamilifu kabisa. He's saying at this point now the door to grace is closed. Anasema kwamba kwa wakati huu sasa mlango wa neema umefungwa. No more mercy. Hakuna tena rehema. That's why he calls it full strength. Ndio sababu anaita katika nguvu kamilifu. In other words, he's saying that this describes the long suffering of God, that the long suffering of God has been fast stretched and finally it is depleted, it is exhausted. Kwa maneno mengine, hii inaelezea kuhusiana na uvumilivu wa Mungu, ya kwamba uvumilivu wa Mungu umeenda sana kwa muda mrefu, lakini hatimaye sasa inakatika, inakoma. Then he says, they will be tormented with burning sulfur in the presence of the holy angels and of the Lamb. That is terrible. Na kisha anasemea kwamba nao watateswa kabisa katika moto wakao na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Hiyo ni ya kutisha sana. We will want to know what is the meaning of tormented, to be tormented. Tutataka kujua je, maana ya kuteswa ni gani? That the everlasting gospel when preached delivers this. Ya kwamba this warning here. Ya kwamba wakati ambapo injili ya milele inapohubiriwa inapeana onyo hili hapa. The stern warning on rebellion. Onyo kali kabisa dhidi ya uasi. And then he says, kisha anasema, burning sulfur. What is the meaning of the lake of burning sulfur? Ya kwamba moto wa kiberiti. Je, maana yake ya ziwa la moto wa kiberiti ni nini? In the presence of the holy angels and of the Lamb. Uweponi mwa malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. The smoke of their torment will rise forever and ever. Na moshi wa mateso yao utapanda juu milele na milele. And he said there will be no day or night. Na anasema kwamba hakutakuwepo na mchana wala usiku. For those who worship the beast and its image. Kwa wale wanamwabudu huyo nyama na sanamu yake. Or for anyone who receives the mark of his name. Au kwa yeyote atakayepokea chapa la jina yake. What is the mark of his name that you may avoid it? Je, chapa ya jina lake ni gani ili kwamba mpate kuepukana nayo? When will all this happen that you may avoid reaching there? Je, mambo haya yote itatendeka wakati gani ili mwepukane kufika huko? Because you know very well that all this is in the great tribulation, and yet for you are waiting for the rapture to be taken up into the safety of heaven. This should be an alarm to you. It should be a wake-up call to cause you to take your Christian salvation more seriously. Hivyo basi mwajua vyema kabisa kwamba matukio haya yote yatatendeka katika wakati wa majira ya dhiki kuu. Ilhali kwenu ninyi mnangojea unyakuzi wa kanisa ili kwamba mpate kupelekwa katika usalama wa mbinguni. Hivyo basi hii yapaswa kuwa onyo kali kabisa kwenu. Hallelujah. Hallelujah. It says this calls for patient endurance on the part of God's people. What's the meaning of patient endurance that you see in the book of Revelation 3:10 also? Anasema kwamba hapa ndipo penye subira na uvumilivu kwa sehemu ya watu watakatifu wa Mungu. Je, maana yake ya subira na uvumilivu ni gani ambayo mnaona kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 10 pia? Very good. It's a patient endurance on the part of God's people who keep God's commands. What does it mean to keep the commands of the Lord? Subira na uvumilivu kwa sehemu ya watu watakatifu wa Mungu, wale wanaozishika amri za Mungu. Je, inamaanisha nini kuzishika amri za Mungu? And he also says very clear here that remain faithful to Jesus. What is the meaning of remaining faithful to Jesus? Being faithful to Jesus. Na pia anasema kwa wazi kabisa hapa ya kwamba na kudumu kwa mwaminifu kwa Yesu. Je, maana ya kudumu kwa mwaminifu kwa Yesu ni nini? Then I heard a voice from heaven say, write this, blessed the dead who die in the Lord from now on. Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika haya, wamebarikiwa wale wafao katika Bwana tangu sasa kuendelea.
very serious. He's now saying that the eternal gospel, when preached, it will deliver forth the warning. Nyeti kabisa anasemea kwamba sasa, ya kwamba wakati injili ya milele inapohubiriwa, italeta onyo. And when it's preached, it will bring to you the understanding that you have a better kingdom waiting for you. Na wakati ambapo itahubiriwa, itawaletea ufahamu mkuu kabisa ya kwamba, mnao ufalme uliobora kabisa unaoongojea ninyi. The eternal gospel when preached will give you perseverance based on the inexpressible promises of God of glory. In the glory, in the kingdom of God, the inexpressible promises of God for you in the kingdom of glory. They will make you persevere the persecution of this life, and that when you die, you will celebrate in heaven, because he says you are blessed. Anasema kwamba wakati ambapo injili ya milele ya Mungu inapohubiriwa itakupatia uvumilivu kuzingatia zile ahadi za Mungu ambazo haziwezi kuelezeka katika ufalme wa Mungu, katika utukufu wa Mungu, katika mbingu ya Mungu, kwa maana utajua vyema kabisa na itakupatia uvumilivu na kujua kwamba ukifa utakuwa na zile ahadi za Mungu zisizoweza kuelezeka kwenye uwepo wa Mungu. The eternal gospel when preached, injili ya milele inapohubiriwa, it brings it out very clearly that there are only two types of death on this earth. Inakuleta wazi kabisa ya kwamba kuna aina mbili ya vifo tu hapa duniani. There are only two types of death on this earth. Kuna aina mbili ya vifo. Kuna two aina mbili. Okay, that's all right. There are only two types of death on this earth. Either you die in the Lord or you die in your sin. Kuna tu aina mbili ya vifo hapa duniani, ya kwamba either ufe katika Bwana ama ufe katika dhambi zako. Kuna aina mbili tu ya vifo, ya kifo duniani hapa. Either you die in the Lord or you die in your sins. Kuna aina mbili tu ya kifo duniani hapa. Either ufe katika Bwana ama ufe katika dhambi zako. Then it says, yes, says the Spirit. Kisha asema ya kwamba nam, asema roho. Again, write this. Blessed are those who die in the Lord from now on. Andika haya, wamebarikiwa wale wafao katika Bwana tangu sasa kuendelea. Yes, says the Spirit, they will rest from their labor and their deeds will follow them. Naam, asema roho, watapumzika kutoka katika taabu zao kwa kuwa matendo yao yatawafuata. What is the meaning of resting from your labor? Je, maana ya kupumzika kutoka kwa taabu zako ni gani? What is the meaning of resting from your labor? Je, maana ya kupumzika kutoka kwa taabu zako ni gani? What are the labors he's talking about? Je, ni shida gani, taabu gani ambazo anazungumza kuhusu? I don't know. So, you know, the Christians, they always travail on this earth. That is what he's implying there. Mwajua ya kwamba kila wakati kabisa wa Kristo wao wanasumbuka na kufanya bidii kabisa hapa duniani. They face persecution. Wanapatana na mateso. That you go out laboring to evangelize. Ya kwamba unaenda nje ukifanya kazi kwa bidii kabisa ukifanya uinjilisti. And he says the trials and the temptations that you fight. Na anasema ya kwamba yale majaribu na mitihani ambazo unapigana vita kabisa the nazo. The long suffering that you endure. Uvumilivu kabisa ambao unastahimili. The patient endurance. Uvumilivu wa ustahimilivu. The patience that you acquire. Subira unayoipata. The abuses by this world, the assaults by this world. Matusi na mateso ya dunia hii. At the end it says, those good deeds will follow you.